get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. Yeah? I wonder. Hey, mrembo. Hi, nimekaa, si ni wewe ndio umekaa. Hi. Poa sana. Eh, unakaa smart. Asante. Eh. Just a minute. Okay. Hello. Hello, sasa Marceline. Poa sana. Eh, nilikuwa nimeagiza kichwa na supu. Eh. Eh, sijui ama iko tayari, nataka kula. Come again. Ati kichwa. Continue. Eh, Marceline, hizo vitu atukule tena hii weekend ya ki. Hai. Ah, for real. Ah, zii. Apana. Kwani unalikuwa kwa nilikuwa. Ilikuwa ya 500. Nimeambiwa ni ya maestro. Na nini, na mutura. Marceline, atukuji. Wewe. Atukuji. Tunakuonea 18. Okay, sawa. Natayarisha. Ah, wacha nilete mrembo. Unaenda kwa. Okay, sawa. Kubaya. Guys, sasa ni nini? Hapana. Yeah. Tuenda peke yako. Sasa. Na tulikuwa tumeongea vizuri since morning. Hii ndio mambo imesababisha Kenya kurudi nyuma. Yeah. Kila wakati tutakuwa na nita nikuje nikakunywe supu. Sasa unajua with this si ni iko na mia ni uko. We. Iko na mia zakayo. Hapana jaribu. Ah we jua tu. These people can't tell you anything. Eh. Kwenda. Au taki kwa nini? Eh. Ai hapana. Ai. Mwambie tu a change. Ama tuende place nyingine. Kuna places mingi. Eh, tafuta kitu kingine. Eh. Ah, that is why you just keep cool. Sasa nani liko nimelipia? Ah, hapana. Eh. Eh, just keep. Yes, just keep leo. Eh. Hii weekend. Eh. Hata wewe nipeleke place nyingine. End month nilikuwa tu juice. Anaongea ukweli. Eh. Nipeleke place ingine. Ah, si tuende. Nipeleke place ingine. Tuende ni kurudisha home. Nani anakuwa? Nani anakuwa? A little longer than a few minutes later. Tuende, you wanted to take rides with me? Let's go. Let's go, baby. On the highway, on the highway.
I'm panicking.
Thank you.
nione ama tumerekodi.